Linatokea, ikishatokea tunasikia kwamba dereva alikuwa anafanya nini? Anaendesha kwa mwendo wa kasi. Mbona tulinyamaza? Maisha yako usipatie dereva akulindie. Mwenye kulinda ni nani maisha yako? Wewe mwenyewe usipatie dereva maisha yako. Wewe ushamlipa, maana yake wewe ndio bosi yake. Tumemlipa. Ni kama mfanyikazi wako kwa nyumbani mama. Ukimlipa sasa si yeye anafanya vile anavyotaka. Hasa mbona mnaogopa madereva? Mbona tumetulia tu jamani, Mungu tupeleke salama tu. Ana overtake vibaya sana. Wengine vijana wadogo wanashangilia kwa sababu sasa dereva ni shujaa. Wanashangilia kwamba ame overtake sana. Ata overtake hivyo hadi mochari. Unajua hivyo? Kwa hivyo tunaomba mfike salama, msikubali. Heri uende taratibu kwa mwendo wa kinyonga, lakini ufike wapi? Nyumbani salama. Tuko pamoja jamani. Tusitulie, tusiwe tumekaa kama mzigo. Mzigo ndio hii hapa, lakini sisi Mungu kwa busara yake, nitarudia tena, kwa busara yake tu, kwa mapenzi yake, akatupatia macho, akatupatia mdomo. Macho ya kuona, mdomo ya kufanya nini? Kuongea. Tutumie zote mbili. Jamani, tunaomba tu. Leo sio kukagua gari, lakini kuhamasisha wananchi ambao ni abiria waweze kuhakikisha kwamba wamefika salama nyumbani. Mfike salama ile kwamba Christmas mkule vizuri na wapendwa wenu, lakini pia mtisisahau mnaporudi Nairobi, mkumbuke pia tumetuacha wapi hapa barabarani, mtuletee pia zawadi. Maana mimi nawapatia zawadi sasa. Nafikiri nitaanza na mama mzee ambaye ni shosho hapa.